Naona upo salama. Ulifanikiwa kuondoka kwenye hii maya. Ni kipi kimekufanya urudi? Kila nilipokuwa nikiondoka, nilikuwa nikitokewa na mzimu. Akinidai nirudi ili nijue ukweli juu ya waliohusika na kifo cha mama yangu. Kwani mama yako alikufa? Sijui kuhusu hilo. Lakini nachokumbuka nikiwa mdogo, nilikuwa nacheza na mdogo wangu. Acha yako, wote wanaangaika tu. Mama. Kisha mama yangu na bibi yangu wakaingia. Sisi tukajificha. Wakaanza mazungumzo yao. Wewe sana safari mamako. Ah, mimi nimeshapoa. Wajukuu zangu wako wapi? Eh. Au saizi. Wameenda kucheza huko. Yani ni wanazulula. Vipi kuhusu mwanenu? Mtoto yupi? Clam. Clam kivipi tena? Mtoto anakuwa. Mna mpango gani wa kumweleza ukweli? Kwa nyie si wazazi wake, bali mlimuokota tu msituni. Au mna mpango mwingine? Mama. Hivi tunaanzaje kumwelezea? Hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Kwanza Clam akigundua kwamba sisi wazazi wake, atanyongea sana. Kingine, anaweza hata kupoteza upendo na sisi. Vizuri sana. Hata mimi nitaka kusema hivyo hivyo. Lakini umeniwahi. Kwa hiyo, hukuwahi kuuliza ni msitu gani waliwahi kukopota? Sikuwahi. Na wala sitawaifanya hivyo. Ina maana una mama mwingine tofauti na huyo huko mjini? Himaya! Zoya! Huyu mnaimuona mbele ya macho yenu ni kijana wangu Ntazi. Kwa wale tuliodhani amekufa, hakufa. Ilikuwa ni hila tu. Sabindilo, Kakoso na Binzila. Sikujua nia na dhumuni lao ni nini la kunitenganisha mimi na kijana wangu. Kwa kupitia ngoma hii leo hii namtambulisha rasmi kuwa mwana himaya. Ngoma, lete burudani. Hichi ndicho ulichohitaji kitokee. Nilikufuata mwanzo, nikakwambia nahitaji msaada wako. Hili tumteketeze, wewe ukaleta nyodo. Ona matokeo yake. Mimi nilikuwa na uadui na mama yake. Na sio yeye. Hivyo sijaona sababu ya kutaka kumdhuru. Unafikiri kama atagundua wewe ndo umehusika na kifo cha marehemu mama yake, unadhani atakuacha uendelee kuishi? Hichi tulichokianza, yatupasa tukimalize. Na ulivyo mjinga, napanga mipango yangu ili wakina Kagoso wanyongwe, wewe unajitia mjiwaji na kuipa nguvu Vagalanti.
Kim. Amani miguu yako. Nakupa pia. Najua ni vigumu sana kuwa kawaida. Hali yako unakaribia kushuhudia kifo cha bibi yako. Kim, nimekuja kukupa taarifa. Na hizi taarifa ni kubwa sana. Naomba hizo taarifa zisihusiane na bibi yangu. Hapana, ni kuhusiana na mtoto wa chifu. Jana kwenye kikao, alikuwepo yule kijana nyoka. Na ametambulishwa kama mtoto wa chifu. Nilikuwa na shida na chifu mpya. Nahitaji kuzungumza naye. Acha umalaya. Toka. Sio umalaya, ni Toka! Anaonekana hana uhitaji wa madaraka. Na lengo lake la kuwa hapa ni kujua kuhusu historia ya maisha yake. Hivyo sioni sababu ya kumdhuru. Na anaonekana na udharau sana utawala wetu. Kweli. Watu wengi wa mjini udharau utawala wa kichifu. Lakini unasema hakuna haja ya kumzuru. Amekuja kujua historia ya maisha yake na hana madhara kwetu. Vipi kama akijua sisi ndio tulohusika na kifo cha marehemu mama yake? Tumekuja kuchukua vinasaba vyako ili tuweze kumrudisha mwanao katika umbile lake la nyoka na tumuue kilaini kama tulivyokuua wewe. Chukua harufu yake na kisha uichanganye na huu mchanga kwenye hiki chungu. Shika. Hakikisha huu mchanga unagusa mwili wake. Nataka nikueleze historia ya maisha yako. Kwa nini mwanangu ulizaliwa? Kwa nini mama yako alikufa? Nani wakina nani walimuua?
Naona mtu na mwanae mmekuja porini kufanya mazungumzo ya faraga. Haya. Ni nini cha mnachozungumzia? Naomba utupishe, tuna maongezi kidogo. Kwa hiyo, sistahili kusikia?